Violet Chanya amekuwa akiwahudumia watoto kutoka jamii maskini kwa kuwapa chakula na hata wengine kupata mafunzo ya kompyuta bila malipo katika kaunti ya Taita Taveta. Violet kupitia kituo chake cha watoto cha Mvono huko Wundanyi amegusa maisha wengi akiendelea kuinua jamii, na hii leo ndiye tunamvisha taji la mwanamke bomba. Mimi ni Reverend Violet Chanya, mzaliwa wa Taita Taveta na kwetu ni Mbale location. Niko hapa na kituo ambayo Mungu amenipatia, na sababu ya kufanya kituo hiki ni Mungu amenipatia haya maono, na kuna umaskini. Hapa kuna umaskini, watoto wengi wameachwa na wazazi, wengine wameachwa kabisa na wazazi wote wawili, wengine wameachwa na mzazi mmoja. Wana changamoto kwa masomo, wana changamoto kwa chakula, wana changamoto hata wengine hawana mahali pa kukaa. Yabidi tu niwachukue niweke nyumbani, wengine yanibidi niwapeleke kwa vituo vingine. Na katika hali hii hapa kuna changamoto. Nataka hapa tunafanya, kuna wafanyikazi kama 4 hivi, kila mmoja kwa nafasi yake anafanya kazi, na tunasaidia hao watoto na wajane, wengine wanaenda shule. Sasa tunaendelea, tunahitaji msaada kwa sababu hii huduma iko na changamoto. Tuna pesa, ni mfadhili akija afanye kazi anaenda na tuambia kituo hiki msifunge. Kama huwa amejenga kaleta kila kitu, katuambia kituo hiki msikifunge, muendelee. Tukajikaza, niko na wenzangu, nimepata watu wa kunishika mkono, na mpaka tumefika mahali hapa. Huu ni mwaka wa 21, na naomba tu wale wako na moyo wa kusaidia watusaidie kituo kusimama. Tuone watoto wamejengewa, maana hawana mahali pa kukaa. Tunawakusanya wako manyumbani, tunawakusanya wakati wamefunga shule. Kuna siku moja tunapanga, tunakutana kama ni Aprili na Agosti na Disemba kujua hali zao, na katikati ya wiki ya mwezi tunawatembelea manyumbani mwao, nyumba kwa nyumba, kujua shida zao. Mimi mwenyewe sikuwa na mafikira yoyote. Mungu ndio alikuwa anafikiria hao watu na anawapenda. Siku moja tu ameniita mwenyewe kwa sauti yake, akaniambia toka uende uwatazame. Nikuonesha sijawatazama, sijawajonani kweli, sikujua maskini yoyote, nilikuwa najiona mimi ndio maskini. Na nilipokwenda ndio nikaona shida, na hizo shida nikaanza kufuata hiyo sauti mpaka nimefika mahali nimefika, na nimeona shida ziko, umaskini uko, na hao watu ni watu wa kusaidia. Changamoto ya kwanza ni karo, free school. Hao watoto vile tunawaambia ni watoto 318. Wote ni watoto wa kwenda shule. Wengine wako primary, wengine wako secondary, wengine wanataka kuendelea na masomo zaidi. Lakini hiyo ni changamoto nyingine. Changamoto ya pili ni nyumba ya watoto kukaa. Kuna wengine wanakosa nafasi kabisa. Vile nimewaambia, nimepeleka wengine kwa mashirika mengine, na wengine niko nao manyumbani, tumewapeleka boarding, ili wakitoka hapo wakifunga wanakuja nyumbani kwangu. Watoto 2 niko nao, na si 2 tu, kuna wengi. Tunafikiria hata tukiwaleta tutawaweka wapi, mpaka tupate mahali, na mahali tuko nako, tuko na shamba, tuko na nafasi nzuri ya kuwajengea. Shida ni pesa. Kazi ambayo Reverend Violet Chanya anafanya ni kazi kubwa sana kwa mama huyu ambaye miaka yake imeenda, lakini ako na ile passion ya kusaidia hawa watoto. To a point where akiona mtoto ako na shida zaidi, atamchukua atakae na yeye kumsaidia. Kuna mmoja alimsaidia paka akakuwa mkubwa, na sasa ako na familia yake. Hapa mmoja tu amefanya bidii akajikamua, na alikuwa ni mtoto hana baba na mama, aliachwa peke yake. Na huu mtoto tunafurahia amefanikiwa, maana tayari amesoma, amemaliza, akapata degree. Tunajivunia hiyo na tunamwombea aendelee. Na kuna wengine ni wasichana wameolewa, wako na nyumba zao. Nikienda nikiwaona vile wanaishi, nashukuru Mungu, maana Mungu ndio amewawezesha kupitia kwa huduma hii.